isomwe kimakini na ipokelewe. Lakini taarifa hii kuna changamoto. Changamoto zetu katika kata yetu ya Kisarawe, katika kijiji chetu cha Kimani, tuna shida ya shule ya msingi. Namshukuru mheshimiwa mbunge wetu Jafo pamoja na wananchi wa Kimani, mpaka sasa tumefatua matofali 2500 kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo ya msingi. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba ofisi yetu ya halmashauri, mkurugenzi wetu atusaidie katika ujenzi huo, kwa sababu tumeshaanza kujitolea na tuna matofali 2500. Naomba taarifa hii ipokelewe na isomwe ijadiliwe. Naomba kuwasilisha. Simama tena mara mbili kuwasilisha taarifa ya robo ya 2024 kata ya Kazi Ngumu. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa hii imeandaliwa vizuri na mtendaji wetu makini ameandika, lakini naenda kwenye changamoto. Kazi Ngumu kuna changamoto ya kwanza, kutokuwa na jengo la ofisi ya kata. Hii imekuwa ni shida kwa mtendaji wetu. Pili, kutokamilika kwa ujenzi wa nyumba za walimu wa shule ya sekondari. Tatu, uwezo mdogo wa kujitokeza kwa wananchi katika kuchangia umalizaji wa majengo yaliyokamilishwa, hususan kuna zahanati kule imejengwa na nyumba za watumishi, lakini bado zinasuasua. Nne, ufunguaji wa barabara, mfano barabara ya Kazi Ngumu Visegese inayokutana na barabara ya Kiruvya na Mpiani. Ndugu mwenyekiti, naomba changamoto zetu hizi zijadiliwe na zitekelezwe. Asante. Tumshukuru Mungu, Mungu ambaye ametuwezesha tumeweza kukutana mahali hapa, hali ya kuwa afya zimeimarika. Baada ya kumshukuru Mungu, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii angalau nipitie hii taarifa ya kata ya Msimbo. Mheshimiwa mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya utekelezaji wa kazi robo ya pili ya mwaka 2023-2024 iliyoandaliwa na mtendaji wangu bingwa kabisa Ali Hamza. Taarifa hii ya Msimbo naomba ipokelewe, ijadiliwe na kisha ipitishwe. Lakini zaidi nijikite kwenye changamoto. Nikiwa na maana kwamba kuzilinda zile dakika zangu, sina maana ya kwamba kuacha kushukuru. Nashukuru kwa yale yote mazuri yaliyofanyika kata ya Msimbo. Nishukuru serikali kwenye idara ya elimu, tumekwenda kukamilisha ile sekondari mpya kabisa ya Kitanga, imetupunguzia adha ya watoto waliokuwa tokea ukanda wa Maguruwe, Kitanga na Ruhangai, hivyo leo kupelekea watoto kupata elimu hii kwa wepesi. Lakini kwenye elimu hiyo sekondari, nafikiri Msimbo kubwa, kwa sensa ya mwaka 2022 tuko wakazi 18,705. Hivyo uhitaji wa shule za sekondari zinahitajika takribani 4. Tumeendelea kujiandaa na uanzishaji wa sekondari nyingine, kwa maana ili dakika zimeisha. Mheshimiwa mwenyekiti, nikushukuru na niombe niwasilishe taarifa hii, lakini na changamoto zizingatiwe, hasa kwa sababu tutakwenda kwenye baraza na kila idara ina jambo lake. Nitakuwa mkali kidogo leo mwenyekiti, nivumilie kwenye masuala ya miundombinu wa barabara. Asante. Naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa robo ya pili wa kazi zilizofanyika katika kata ya Kibuta. Nafikiri taarifa inaonekana imeshahidi kila kitu, lakini mimi nitaingia moja kwa moja kwenye changamoto kwa kuokoa muda. Changamoto ya kwanza, kutoeleweka kwa mipaka ya kati ya kijiji na kijiji cha Mlo. Lakini changamoto ya pili, mgogoro wa ardhi uliopo kati ya jamii ya kijiji cha Bwama na familia ya Mlai kuhusu uhalali
na umiliki wa maeneo ya ardhi kule bwana. Lakini changamoto nyingine ni barabara ya Mlegele kukatika katika maeneo ya daraja ambayo kuna shimo ambalo linapelekea barabara kuacha barabara kutenganisha kati ya Mlegele pamoja na kuja huku Changombe. Kwa hiyo wakaguzi wa kijiji cha Bwama walitembelea wakaona umbali mrefu uliopo kuhusu huduma hiyo ya hata huduma ya afya inakuwa ngumu kwa sababu wakitaka huduma ya afya mpaka waje Masangani. Ufumbuzi, mkurugenzi asaidie kutatua mgogoro wa maafisa ardhi na wataalamu kusaidia kuweka mipaka sawa. Lakini pia mkurugenzi huyo asaidie kuwatuma wataalamu wa ardhi kutatua migogoro hiyo kwa uhalali. TARURA pia waende kutembelea waone shimo kubwa linalokatisha katika barabara hiyo ambayo imekatika pale maeneo ya Mlegele. Lingine, mkurugenzi asaidie kukamilisha zahanati ya Bwama ambayo tayari walisha paua. Naomba kuwasilisha. Kiti pia naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa kazi ya robo ya pili katika kata ya Masaka. Naomba niende kwenye changamoto. Changamoto ni ukosefu wa jengo la shule ya awali na msingi kitongoji cha Kimbalanganje ambacho watoto wanatembea umbali mrefu kwenda shule. Lingine ni ubovu wa barabara ya Kisanga Kola, pana daraja pale limekatika. Kwa hiyo panahitaji kutengenezwa. Changamoto nyingine ni ukosefu wa stationari za kiofisi katika ngazi ya kata. Changamoto pia ya usafiri wa unaopelekea ugumu wa kukatika barabara katika maeneo tarajiwa kwa wakati, kufika maeneo tarajiwa kwa wakati kwa sababu ya ubovu wa barabara. Ufumbuzi ni kuomba halmashauri ya wilaya kusaidia kutatua na ufumbuzi wa changamoto zote hizo ambazo zimeandikwa huko. Lakini lingine kuhusu jengo la shule kijiji cha Sungwi kinajipanga kufanya mkutano wa kuhamasisha wananchi katika kufanya ukarabati katika kijiji cha Sungwi. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa mwenyekiti, kulingana na muda mimi niende kwenye changamoto moja kwa moja. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye changamoto kijiji cha Marumu watu na mipera, kuna ukosefu wa maji safi na salama. Mheshimiwa mwenyekiti, hili nalisema kila mara kila wakati, hali si salama yale maeneo. Hivi mnakumbuka tulipata na shida ya panya kwenye yale maeneo. Kwa hiyo halmashauri idara ya kilimo ilitusaidia sumu za kuangamiza wale panya. Kwa hiyo hivi mvua zinavyonyesha, mtiririko wote wa zile sumu na uchafu wa panya waliokufa unaelekea kwenye vile vyanzo vya maji vya Marambo. Kwa hiyo maeneo yale tunapata shida kubwa sana, wananchi muda mwingi wanapata maradhi ya matumbo, kuhara na kutapika kulingana na maji tunayotumia. Mheshimiwa mwenyekiti, itafutwe namna ya kutatua hili tatizo. Lakini tukirudisha nguvu nyuma, tukitegemea tuna maji kweli ya kutosha ya Marambo, lakini si salama. Nafikiri walileta sumu zaidi hata kilo 200, lakini zile sumu zote baada ya kutega panya zote zimeenda kwenye vile vyanzo vya maji. Hazikwenda milimani, zikashuka chini. Na ulikuwa kusikia kwa sababu ulikuwa na kazi nyingine mheshimiwa mwenyekiti. Ni hivi, tuna changamoto ya shida ya maji kwenye kata ile ya Marumu, maji safi na salama. Lakini ikumbukwe tulipata changamoto ya uharibifu wa panya kufukua mahindi kwenye mashamba. Idara ya kilimo walituletea sumu kwa kiasi kikubwa. Na zile sumu zilivyotegwa, panya walikula, kwa bahati walikufa na nyingine zilibaki kwenye maeneo. Lakini hizi mvua zinavyonyesha, masalio yote ya panya na zile sumu zinaenda kwenye vile vyanzo vya maji. Kwa hiyo tunapata shida kubwa kwenye afya, hasa kuhara na matumbo. Watu wanatapika kipindi chote, yani ukifika hizo habari ni kitu cha kawaida kutokana na yale matatizo ya yale maji.
Kwa hiyo isionekane kwamba tuna maji, kweli tuna maji lakini si salama. Na hivi sasa maji ni mengi lakini si salama kabisa mheshimiwa. Ukifika hali iko hivyo. Lakini jambo la pili, tuna kipande kile cha barabara kutoka Visiga kwenda Marui. Nafikiri meneja wa TARURA anakijua. Kipande kidogo sana. Barabara ina hali mbaya lakini kipande kile ni kibovu zaidi. Tukisha kivuka kile huko sehemu nyingine tunapita. Ifanyike basi jitihada kwa sababu mara kwa mara naongea naye anachosema kwamba mpaka mvua zishe ili ndo aende akarekebishe lile eneo. Lakini kwa hali ya kawaida hii mvua ya mwaka huu haitaweza kuisha. Watu wataendelea kuteseka tukisema mpaka mvua ishe. Achukue nafasi hii akarekebishe kile kipande cha mlimani pale Visiga kwenda Marui. Kina kwamisha usafiri. Ni sehemu ndogo. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna maeneo mengine yana shida. Lazima tupate fursa kuyasemea. Sio jambo rahisi. Wewe ukiwa mzenga lakini unajua kule kuna shida. Lakini jambo lingine mheshimiwa mwenyekiti, ili naomba unipe nafasi hata dakika moja. Tuna ili tatizo la mipaka jamani. Mipaka ni tatizo upande ule wa Marui. Kweli hatutaweza kuimaliza lakini basi tuipunguze, maki hivi sasa inasababisha mpaka watu kuzuia kufanya shughuli za kimaendeleo. Sasa tutaishije na watu hawana uhuru? Watu wa Mkulanga wana nguvu, tuseme tu wanawazidi hata watu wa idara ya ardhi ya wilaya ya Kisarawe. Wanafanya chochote kile Mkulanga na Kibiti. Walishawahi kumzuia yule mwekezaji wetu wa kilimo cha chikichi kule, wakamata watu zake wakaweka ndani kwa sababu zisizokuwa za msingi tu. Eti mfugaji ana nguvu kuliko sisi tuliompa yule kihalali yule mwekezaji. Mfugaji ndio anatoa maelekezo, wale watu waache kazi pale, wasizalishe, wasiendelee na ule mradi, wakamata wakawekwe polisi. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, tuyamalize yale matatizo ya mipaka. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa hayo naomba kuwasilisha. Baada ya kuua panya, yale maji tunayotegemea yamechafuliwa na ile sumu. Kwa hiyo itafutiwe maji ambayo yana usalama tofauti na yale ya Marambo ili tuendelee kuishi wapi. Sababu jambo hili ni kubwa, ni kwani nimeamua kusimama kinagusa maisha ya watu. Mheshimiwa mwenyekiti, ni kweli kama nilivyozungumza mheshimiwa diwani kwamba panya walikuwa ni wengi maeneo yale, panya wamekufa, lakini sasa mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu wananchi wanaendelea kuteseka kule, wanahalisha na mambo mengine. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, tulikuwa tunataka tupate kauli ya serikali kuhusiana na jambo hilo, hizo dawa zina ikoje hapa, madhara yanaendelea, leta ishirini au kuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kuwezesha kukinga hiyo vyanzo vya maji. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa naomba asaidie tupate kauli ya serikali kwa sababu watu wanaendelea kuhalisha na ni jambo siri, sababu nahitaji mheshimiwa mwenyekiti utafiti na hii pia kufunguzi katika jambo hili. Nimesikia mwasani wa mheshimiwa kwa Marui. Lakini nikiri kwenye kikao chako kwamba kama ofisi hatuna taarifa yoyote inayohusiana na uwaji wa panya na maji kuchafuliwa. Kwa sababu ndio kwanza tumepokea taarifa, nitamtuma mganga mkuu awasiliane na mtendaji wa kata, washirikiane na viongozi wa kata ili moja kufanya utaratibu wa kupima hayo maji ambayo mheshimiwa diwani anasema kwamba anahisi wananchi wanahamisha kwa sababu ya kunywa maji haya. Lakini pia kama kuna mgonjwa yoyote ambaye ana tatizo hilo, mganga mkuu achukue jukumu la kujiridhisha kabla hatujaleta taarifa kwenye ofisi yako na ofisi ya mheshimiwa. Asante. Patao ni taarifa ya kazi katika kata ya Chole. Mheshimiwa mwenyekiti, katika kata ya Chole ilikabrasha limejaa mambo. Kwa sababu muda ni dakika tatu, utaenda moja kwa moja katika changamoto. Mheshimiwa mwenyekiti, katika kata ya Chole tuna changamoto ya mtumishi wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Pia katika kata ya Chole tuna shida katika ofisi ya kata. Ofisi ya kata imejengwa kipindi kirefu, floor yake imebomoka, maana yake sasa tuna vumbi. Katika ofisi ya kata hiyo hiyo, mheshimiwa mwenyekiti, haina miundombinu ya umeme. Ofisi ya kata haina miundombinu ya umeme. Sasa basi, katika utatuzi wake, mimi diwani na stafu zangu katika ofisi ile tumeamua kununua lola moja la waya. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu mambo yanaingiliana,
tumeamua kununua lola moja la waya ili mradi tupate nguvu ya kuweka wiring katika ofisi ya kata. Mheshimiwa mwenyekiti, sasa hivi tunaenda kisasa zaidi. Mtendaji kata na staff wake watakiwa pale wawe na TV waangalie mambo ya dunia. Mimi kama diwani nitawanunulia TV katika ofisi ile ya kata ili mradi waone mambo ya dunia. Sasa basi niombe mwenyekiti, katika ile ofisi ya kata ufanyike umuhimu uje umeme pale ili vijana wangu waende na mambo ya kisasa zaidi. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa dakika zangu tatu naamini kablasha hili litachambuliwa na wataalamu kujua matatizo na malengo ili madi mambo yaende sawa. Mama Samia oye. Oye. Asante. Oye. Ambaye na mambo mazuri. Tunashukuru serikali kwa kutuona kufanya mambo mazuri haya, lakini katika mazuri lazima kuna changamoto. Changamoto ya kata ya Mbunguru, na kwa kuwa ndio tuko ngambo kabisa katika hifadhi ya Nyerere National Park, tuna uvamizi wa mifugo horera, upungufu wa watumishi katika idara muhimu, ukosefu wa maji safi, hakuna ofisi ya kata, miundombinu ya barabara, hosteli kwa shule ya sekondari ya Mbunguru, misitu ya uvunaji imevamiwa. Hivi mwenyekiti, hii uvamizi wa misitu inaweza ikakukosesha hewa mkaa ambaye tunaeleza kuwa biashara yetu kubwa. Kata haina kituo cha afya. Mwenyekiti wa Mbunguru anakaidi kwa kipindi cha miaka miwili, pengine bado hakujaridhishwa kwa matokeo ya darasa la saba kwani katika shule hafifu kumi shule moja iko katika kata ya Mbunguru Foresta. Lakini pia ushauri, tungependa kushauri idara hiyo kuona kila shule ya msingi iko katika wilaya za pembeni mwa wilaya hii, ukitoa shule zilizokuwepo karibu na wilaya, basi ione kila shule moja itoe japokuwa daraja moja ili mradi nasi watoto wetu wapate kufaidika. Hilo mheshimiwa mwenyekiti ni kero letu, japokuwa na ufaulu kubwa lakini hali yetu bado haijatuwezesha. Hivyo sekta hiyo tupange mikakati ya kuweza kufikisha pale ambapo sisi tunahitaji. Asante, napenda kuwasili. Asante mheshimiwa mwenyekiti. Pia nimpongeze mheshimiwa mkurugenzi kwa kutoa tamko kwamba taarifa hizi zisome na madiwani wa kata, lakini kwa bahati njema leo katika tarafa ya Maneno Mango kila nikiangalia, Mwenyezi Mungu ameijalia neema ya pekee madiwani wote wa kata, naona hapa siwaoni. Wanaje na mzigo mkubwa wa taarifa. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa hizo dakika tatu tatu naomba ongeze zile nne ambazo ni 16 katika taarifa. Samahani mwenyekiti. Sio mwenyekiti, naomba kuwasilisha robo ya pili ya taarifa hizi za kata, yaani kata ya Mambo, Msanga, Boga pamoja na Marumbo kwa wakati, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwezesha kazi. Taarifa ya kwanza naanza kuisoma kutoka kata ya Maneno Mango Changamoto. Naenda kwenye Changamoto moja kwa moja. Ulikuwa picha kata moja moja. Ndio mwanzo wa Maneno Mango. Ndio nawasilisha kwanza Maneno Mango. Sawa. Sio mwenyekiti, taarifa ya Maneno Mango naingia moja kwa moja, kuna mambo mengi lakini naingia moja kwa moja kwenye Changamoto kana muda. Changamoto ya kwanza kabisa, hakuna kituo cha polisi. Hii Changamoto mheshimiwa mwenyekiti huwa tumezungumzia mara kwa mara, kwa sababu kama mwenyewe unafahamu kata ya Maneno Mango ndio makao makuu ya tarafa. Kata ya Maneno Mango pia ina changamoto nyingi za wizi nini kila kitu. Kwa hiyo naomba kituo cha polisi pale ili kiweze kututatulia matatizo yetu. Mwisho mwenyekiti, changamoto ya pili, tuongezewe fedha za ukarabati wa jengo la IPD. Changamoto ya tatu, pia kuna upungufu wa walimu wa science hasa katika shule ya I level. Lakini changamoto ya nne, tupatiwe wataalamu wa X-ray pamoja na ultrasound katika kituo chetu cha afya kata ya Maneno Mango. Nimemaliza mwenyekiti, napenda kuwasilisha. Nawasilisha tarafa ya Maneno Mango. Nipita Urui, funga mungu hii. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanachama wa kata Buruli naomba kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa kazi na robo ya pili mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imeandaliwa na mtendaji mahiri ndugu Hili Likoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijawasilisha, kata Buruli ni kata kongwe. Sasa kongwe yake inashangaa kuna ni imewekwa ya mwisho wakati kuna kata mpya kama ya Boga na kata ya Kazimtumbwi zilipaswa ndiye kwa sababu ni kata mpya zote za mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niende kuja kwenye changamoto. Changamoto za kata Buruli, miundombinu isiyoridhisha, mibovu kwenye zahanati ya kijiji cha Zegero. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali si nzuri kwenye zahanati ya Zegero kwa kuwa yani imekatika katika. Nilikuwa naomba na kushika taarifa kwa mganga mkuu, taarifa iko kwa mkurugenzi. Nilikuwa naomba injinia aende pale akaangalie ili awashauri jinsi gani tuweze kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya pili, tuna kweli pale la kata ya Buruli. Shida ndogo pale, mkuu wa shule hatoi taarifa. Ukienda pale ukikuta makamu hana taarifa, yeye ndo ana taarifa zote. Changamoto ya tatu, wakulima kutengeneza mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshaandika taarifa kwa mkurugenzi kwamba tunataka tuwanyanya na mashamba kwa kuwa kwenye magazeti. Taarifa ya mkurugenzi inakuja, naomba tusaidie ili tuweze kupata baraka zake. Lakini taarifa changamoto ya tatu, kuchelewa barua ya ruhusa kuanza mnada. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pale Buruli tulikubaliana tuweke mnada na taarifa zipo kwa mkurugenzi. Na mkurugenzi ameshatoa taarifa hiyo kwa afisa mifugo. Ukienda kwa afisa mifugo anakuambia usafiri hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimwambie mkurugenzi siku ya Jumanne naleta usafiri ili nimpate afisa wa mifugo aende akaangalie ile eneo ikiwezekana tupate ruhusa tuanze masuala ya minada pale kwenye kata yetu. Changamoto ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokuwepo kwa ofisi ya mtendaji wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya kata Buruli iweze kujadiliwa na kisha kupitishwa. Kwa sababu katika vikao vyangu vyote ninavyofanya na mtendaji wa kata na wakumbusha wajibu wao kwamba idara zote ambazo ziko ndani ya kata, yeye mtendaji wa kata kule chini ni mkurugenzi kwenye kata yake. Na kwa hivyo vikao vya ofisi vinapofanyika, mtendaji wa kata anatakiwa ahakikishe kwamba wale watendaji wote kwenye kata yake, mratibu wa kata, wakuu wa shule, kama kuna vituo vya afya au zahanati, wanaandaa taarifa za kazi zinazofanyika kwenye maeneo yao. Kwanza utekelezaji wa miradi, kama kuna fedha ambayo itakuwa imepokelewa kwenye kata hiyo au kwenye kituo kwa wakati husika, ni lazima UODC zisimamie wale wakuu wa taasisi mbalimbali kwenye maeneo yao kuwasilisha taarifa kama tunavyowasilisha kwenye kamati za kudumu, mratibu wa kata, lakini kwa taarifa ya kina, wakuu wa shule na walimu wakuu watoe taarifa ya mapokezi ya fedha na miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenye viti wa UODC wasiposimamia hiyo, mambo kama haya yatajitokeza kwenye vikao vya baraza. Nirudie kuagiza watendaji wa kata kwamba ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba watendaji wote walioko kwenye maeneo yenu wanaandaa taarifa ambazo zinawasilishwa kwenye UODC, ile kila mjumbe wa UODC awe na taarifa ya miradi mbalimbali inayoendelea kwenye kata husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wakuu wa idara, kuna hawa malalamiko ambayo yanawasilishwa, naomba tuendelee kuwataarifu na kuwaagiza watendaji walioko chini ya idara zetu. Hilo la kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama umesikiliza kwa makini na nani ulikuwa unasikiliza, kila kata inayosimama inawasilisha changamoto ambazo zimewasilishwa kwa mkurugenzi, miundombinu mibovu kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko kwenye kipindi cha maandalizi ya bajeti, na bajeti za halmashauri zinafanyika kwa maana maeneo makuu mawili, vipaumbele vya kutoka kwenye kata. Ina maana kama kijiji au kitongoji kina changamoto ya mradi wowote, utaibuliwa kwenye mkutano wa wananchi wote, itakwenda hivyo hivyo mpaka itakapopita kwenye vikao vya UODC, na baadaye watendaji wa kata watawasilisha vipaumbele kwenye ofisi ya mkurugenzi na baadaye itaenda kwenye ofisi ya mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipofanya hivyo,
kila mjumbe, kila mtendaji ataishia kusema kwamba taarifa hiyo imewasilishwa kwa mkurugenzi. Wote tunafahamu mapato yetu ya halmashauri ya kuu. Kwa hiyo kwa mapato yetu, kile kidogo kinachofanyika hatuwezi kutekeleza kila jambo kwa mwaka husika. Ni lazima watendaji wa kata wafuate mtiririko wa maandalizi ya budget, na sasa hivi tuko mwishoni. Naamini mchumi anaweza kupata muda akaeleza kama kuna kata ambazo wamewasilisha vipaumbele. Mheshimiwa mwenyekiti, wasipowasilisha tunasema sisi priority ni makao makuu. Kata hazina changamoto. Watendaji wa kata, katekelezeni wajibu wenu wa kusimamia vijiji na vitongoji vilivyoko chini yenu. Tuna wiki moja tu kabla ya kuanza vikao vya budget. Na mlishaambiwa na mlishaandikiwa barua. Sijaona mezani kwangu nikipokea vipaumbele toka kwenye kata. Vikifika ngazi ya halmashauri, vitaenda ofisi ya mipango. Wao watachambua. Kwa mfano, kama kata itasema kipaumbele vyetu viko vinne, labda ukarabati wa zahanati, ujenzi wa shule shikizi, ununuzi wa madawati, labda ni matengenezo ya barabara ambayo haiko TANURA, itaenda ofisi ya mipango. Wataangalia volume ya mapato yetu na makusanyo yetu, wataleta vipaumbele viwili, kwa sababu hatuwezi kubeba vyote. Kwa hiyo msipofanya hivyo, mwisho wa siku mtaona tu mkurugenzi anasema leo nimepeleka milioni 15 vizembe, na tumepeleka mashule kwa ajili ya kwanza ujenzi wa shule shikizi. Nikikaa tena nitasema kantini hatuna, tukarabati kantini. Manake bajeti yetu ya mwaka huu ya halmashauri ni kukamilisha miradi mikubwa. Kwa ndugu zangu watendaji wa kata, tekelezeni yale tunayoagiza. Mheshimiwa mwenyekiti, ninaona niseme ili na waheshimiwa madiwani nao wakawasimamie. Tuna wiki hii moja ya mwisho ya kupokea vipaumbele, na hata tukivipokea hatuwezi kutekeleza vyote. Kwa hiyo kuna jamii na kuna serikali, kwa hiyo tushirikiane wakati mwingine kupunguza changamoto ambazo mnawa